Kwa majina naitwa Agnes Matofu kutoka Majaoni. Na Mungu mheshimiwa anashukuru sana kwa ajili ya hii barua. Nashukuru Mungu kwa sababu hakuna ambalo naweza kupanga mimi mwenyewe nikapata, lakini nashukuru Mungu kwa sababu sikupangia, lakini nashukuru kwa sababu najua nitapata na mtoto ataendelea kusoma. Haya yote nashukuru Mungu, naendelea kubariki, naendelea kufanya kazi hii kwa moyo wake wote. Sasa ni mtoto wa shule anaenda form 1, anaenda kidato. So nashukuru sana kwa sababu itanisaidia mambo mengine ambayo nimebakia sijamaliza. Wewe ni mkazi wa Majaoni? Mimi ni mkazi wa Majaoni. Nashukuru sana kwa sababu itanimalizia tamu nzima. Nashukuru Mungu sana. Because si wote ambao wanaweza kufanya kazi. Ni moyo wa mtu ambaye umejitolea tayari kufanya kazi. So mimi naomba katika kila alichotoa kilindi ni moyoni mwake. Kwa majina naitwa Steven Chiriba Nyambo. Sana hii barua ambayo amenisaidia, ningesema sana na shukrani. Jambo kubwa nilikuwa nalilia yani niende tu shule yani. Kwa hilo yani nampongeza, yani nampa mkono kabisa huyu mheshimiwa. Mkazi wa Bamburi hapo Palestina. Na mbunge wako ni nani? Mbunge huyu mheshimiwa Vincent. Umewahi kwenda kwake kuomba msaada? Nilienda. Alafu ukawa namna gani? Ule guardian wangu alienda akaambia mpaka apeleke kura yake. Okay. Kwa hivyo anapeana msaada kwa sababu ya kura yeye. Na labda ndio hivyo. Okay. Na alipopeleka kura yake mpaka sasa umepata chochote? Bado. Sasa Mungu atakusaidia kwa masomo yako na ushirikiane pamoja. Asante sana, Mungu awabariki. Kuna jambo gani kwa wanafunzi wenzako wale ambao hawajapata basari ama ambao wanawinia kupata basari? Waendelee kutafuta misaada, maana Mungu yuko na wasichoke kuomba. Kwa majina naitwa Salome Karisa. Ninashukuru Mungu, huu ni kama muujiza. Nilikuwa nimehangaika mpaka nimekwama. Watoto wako wataikana leo tarehe 17 shule na sikuwa na hata shilingi. Namshukuru huyu mbunge mtarajiwa, na nasema kwamba ni mbunge tayari. Mimi nimefuatwa paka nyumbani, hata nimetoka mbio bila hata viatu. Sina hata viatu, nimetoka mbio kupata, maanake ilikuwa tuna kamba ni kitu kamba mzaha mzaha. Haki nimeshukuru tu sana. Nimeshukuru sana cha watoto wangu kesho asubuhi. Wewe ni mkazi wa wapi? Mimi ni mkazi wa Majaoni. Tuko na Idi ndio amekuwa akitufuata, akitufuatilia. Yeah. Naona na sisi tukimuunga mkono. Tunamuunga mkono sana mheshimiwa. Bunge wangu wa currently ni Benzimba. Lakini msaada wake kumpata yeye pia ni matatizo. Ukifika pale basi labda wewe wajulikana. Kama hujulikani basi hata CDF wenyewe kupata ni bali. Wale wahusika mpaka wewe wajulikana ndio upate. Pole sana mama. Lakini kwa hapa ninashukuru. Kwa hivyo amenifuata nyumbani. Ndio. Nitampigia, nitamfanyia campaign. Kwanza hata mimi ni campaigner mkubwa pia. Kwake yeye kuna matumaini. Yaani nasikia furaha ya ajabu ambayo sijawahi, haijawahi nitukia. Ninashukuru watoto wangu watasoma na nina imani hata wengine nao pia watasaidika. Mungu ambariki sana.